Nimesikia rais akisema that he could not fight with corruption and he was lenient. It is true, he was lenient. But he didn't give the reason why he was lenient. Why he was lenient is that the people behind mega corruption and state capture and conflict of interest are his relatives and his friends. And that is why he was lenient with them and is understandable. Sindio? Sasa yule amemwambia apigane na ufisadi, ajitayarishe kupigana na ufisadi ya hiyo familia kubwa na marafiki zake. Harambe! Nimesikia rais akilalamika ati watu wanamwambia maliza uende. Sio sisi tunamwambia maliza aende. Si ninyi mnamwambia? Wangapi wanamwambia Uhuru amalize aende? Hawa polisi hawa wako hapa Kiambu police station. Na wale wako Karori. Wale wako hapa Ndendego tumepanga mambo yao. Hawa polisi pia wameumia kama nyinyi. Gharama ya maisha imeenda juu. Hawajapata mshahara tangu Mwai Kibaki aende. Tumewapangia tuwaongeze mshahara. Lakini pia tunataka tukiwapatia kitu kikubwa wawachane na kitu kidogo. Tumekubaliana? Kwa sababu polisi hawezi kula kitu kikubwa na wakula kitu kidogo. Na pia tumepanga polisi watakuwa na uhusiano mzuri na raia. Polisi na raia watakuwa marafiki. Kazi ya polisi itakuwa ni kulinda biashara, sio kuangaisha biashara. Walimu wetu tuko na habari njema. Kilio chenu mambo ya delocalization tutamalizana naye. Kila mwalimu atapata nafasi afanye kazi pahali aliajiliwa, tusivuje familia. Pia tutaongeza walimu 116,000. Ndio wale walimu kazi yao ipungue na waweze kusomesha watoto na ile njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo walimu wetu mkuwe mrelax, serikali ya Kenya Kwanza imeangalia maneno yenu na njia sawa sawa.